Ni leo ukasema lazima nifike nione hapa Nyeri, nione nyumbani. Na nimefurahi, I'm at home. Munanikaribisha? Na kwaya mumeimba sawa sawa. Mungu awabariki sana. So Your Excellency, we are happy. Wewe na rais, tuko nyuma yenu. Mimi nataka niseme hivi, hii mambo yote unasikia ni kwa sababu ya kazi mzuri unafanya. Umepigana na mambo ya pombe, nimesikia mungu msifu hapa Nyeri. Mbaka huko Kapsabet kwangu, mbaka Kenya mzima, mbaka Mombasa, amepambana na janga la pombe, haramu na madawa ya kulevya. Na nataka nikushukuru naibu wa rais. Kwa sababu wakati rais alikupea hiyo jukumu, pia ukatuita, nimesikia ndugu yangu mambo ya kahawa, naona mnamsifia hapa Mount Kenya na Nyeri, sisi kule Rift Valley tunamsifia, kwa sababu alituita mkutano hapa Meru ya mambo ya kahawa, tukaketi, tunaona reforms, hata coffee bill na sheria, zinaendelea kuchugulika. Hata mambo ya majani chai, kwa sababu penye natoka huko Kericho, Nandi na Rift Valley, akatuita Kericho, akatuketisha, sasa mambo ya reforms kwa sekta ya majani chai, inaendelea sawa sawa. Your Excellency, weendelea kufanya kazi na rais, because hawa na inchi walitupea kura. Kuanzia MCA, wewe na rais, senator ndugu yangu ambaye ni chairman ya masuala energy, dada yetu Rahab, ndugu yangu governor ingawa na kula yake ya mwisho, na wale viongozi wengine wa kaunti hii, tusimame pamoja. Hawa na inchi wanahitaji huduma. These people want service. And I think when we deliver, mambo yetu hapo mbele itakuwa sawa sawa. Your Excellency, kuna msemo wa Kiafrika, saa ile unaenda safari na unawinda gazelle. Ukiona squirrel, usiwache gazelle ukuje kufuatana na squirrels. Naona vitu ingine hapo, sijui Limuru, kulikuwa na wale unaita funny couple, wanaketi, hawa wanafanya mambo. We ni deputy president ya Kenya. Nataka niwaambie viongozi ya hapa, huyu si mzee ameta. Huyu si kiongozi ya Mount Kenya, huyu ni kiongozi wa taifa letu la Kenya. This is a national leader akisaidiana na rais. Mimi nataka niwaambie huko penye natoka mambo iko sawa sawa. Mambo iko ngangari. Sisi tuko nyuma ya rais na huyu ndugu yetu Rigathi Gachagua. Sini namna hiyo watu wetu wa Nyeri. Na unajua kuna marafiki wengi wameingia. Ni sawa. Lakini kuna aditi moja inasema ama msemo, fisi alikuwa anafuata binadamu akifikiri mkono itaanguka. Haiwezi anguka. Mnasikia chenye nimesema? Mumesikia? Si nimesema mbele ya kanisa, mbele ya mafadha, si kuna wanga na confession. Mimi nataka niwahakikishie hao watafuata mkono kama fisi, lakini haitaanguka. Serikali iko imara, tukiongozwa na president, na deputy president, na ako kazi. Unajua hata sisi vijana ambao tumeoa juzi, huwa tunapewa paternity leave na annual leave. Mbona watu wengi wanapiga story mingi, na Rigiji alikuwa na recharge. Ndiyo akirudi sasa, asukume Kenya iende mbele akisaidiana na rais. Sini namna hiyo watu wa Nyeri, ya mwisho. Hii finance bill, nataka niulize viongozi ndugu ambao tumeongea hapa. Tukirudi bunge turekebisha. Hiyo mambo, tunajua tunatakana kukusanya ushuru, tusanye ushuru. Najua iko walimu, 46,000 wa junior secondary school, wanatakana kuandika. Naona wameka, 9 billion. Pia tuko na wakulima, wanataka mbolea, tuko na zile programs ambao Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wanapanga. Tuwasaidia, lakini turudi kule bunge, ile sheria, na nataka niulize wananchi. Article 118, public participation ikifanyika sahi, mutoe maoni. Ndiyo itusaidia kama wabunge, turekebishe, tuunde ile finance ambaye itaifinya wananchi, tupate kodi ya kutosha, tupeane basari, tupeane maji, mabarabara, na zile mambo ingine ambayo inatakikana. So I want to beg viongozi, wale tuko bunge, tuwapatie hawa wananchi nafasi waseme, turekebishe ndio tuende mbele, Your Excellency. So Your Excellency, I'm happy. Wewe na rais muendelee kufanya kazi pamoja. Unajua hata wewe ni mzazi na uko na vijana na uko na familia. Hata ukitoa viatu jioni wakati ule kijana yako alikuwa mdogo,
avaya tembe na naimbe ni baba kwa nyumba yeye ndiye atakuwa baba. So relax, tuko nyuma yako na ukiona si mimi nimekuja ni kwa sababu ya upendo na umoja ambao tuko nao. Na kwa sababu tulipigia kura Rais William Ruto na Rigathi Gachagua. Na hawa ni viongozi wengine. Hawa wengine msijali nao, Your Excellency, wewe na Rais focus kusaidia wananchi. Wale wanakusumbua, mimi na akina Wamatinga, akina Rahab, akina Governor hapa, Wandeto, na wale viongozi wengine, tutadeal nao mundu kumundu. Sine namna hiyo wananchi. So mrelax, kila kitu iko sawa, Your Excellency, wish you well. Najua leo Rais anatoka kutafuta urafiki huko nchi ya Marekani na kuleta mazuri. Najua hawa watu wetu. Na mimi nataka naungana na wewe. Wale walipiga kura ni hawa. Na wale tuko upande hile. Sisi wote, ile chakula ya kwanza ni watoto wale wako. So usijali, wale wengine tu wanapita. Na hii nimesikia meheme. Nyinyi nimeona mheshimiwa Keta deal nao. Hata hiyo si level yao. Naona nyinyi mnarudisha, mnataka kuleta mambo ya Kenya Premier League. Huyu boss ako English Premier League. Najua Arsenal itacheza leo, sijui timu gani, Man U na gani. Najua inacheza leo. But what I want to insist, we are solidly behind you. Take it from us, you have been our friend. Na watu ya Nyeri, nikimalizia, pole kwa kuchukua muda. Huko, sisi tumepatia shamba Rigiji huko Nandi. Hata tumempea ng'ombe, akuje fence, ajenge nyumba, na tumemwambia nyumba yake ya kwanza ikuwe Nandi. Akuje na Pastor Dorcas regadi huko. Alafu huko atakuja visiting day, lakini huko ndio kwake. Asanteni sana na Mungu awabariki.